asifiwe. Ni wakati mwingine ambao ni wakati wa neno, na leo hii imekuwa tofauti kwa sababu ya kuwa mtumishi Ethel hayuko. Kwa hivyo ni mtumishi ambaye yuko hapo mbele ndiye ambaye ataweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nafikiri sina haja ya kutaja jina. Kwa jina wale ambao wananijua, ambao wananijui, kwa jina naitwa Alphonse Katungo, na Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi leo hii kichwa cha leo, Yesu anatembea juu ya maji. Yesu anatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tutapata hilo neno kutokea kwa mtumishi William aweze kusoma hilo neno na kujua tuendelee. Shughulike na kuvua katika bahari ile. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika ile hali Yesu Kristo akaweza kwenda na kushitenda na kaomba. Nataka nikwambie leo hii kuwa Yesu Kristo alikuwa ametegemea maombi. Na alikuwa hawezi kufanya hatua yoyote kabla ya kuwa aweze kwenda na kuomba ili akaweze kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii Yesu Kristo akaweza kushitenda na akaenda kuomba ili apate nguvu. Na tutaona katika zile nguvu alizozipata. Je, alizipata zile nguvu na akaweza kutengeneza kitu gani? Yesu alipomaliza kuomba, basi aliweza kwenda na kuwafuata wale ambao walikuwa wanavua. Na katika kule kuwafuata wale ambao walikuwa wanavua, Yesu Kristo aliona kuwa haina haja kuwa akaweze kungojea boat ili akaweze kupanda katika boat, lakini kwa sababu alikuwa katika maombi yale alipata nguvu, basi aliweza kutembea katika juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea juu ya maji kwa sababu yeye alikuwa na uwezo, alikuwa ana nguvu, na ni kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niseme kuwa huyu Yesu ilikuwa tu ni muujiza mmoja huu. Lakini Yesu aliweza kufanya muujiza mingi. Lakini katika muujiza huu ambao alifanya, ilikuwa tu anataka kudhihirisha kitu fulani. Alikuwa anataka kumrudishia utukufu huyu Mungu. Kwa hivyo akaweza kutembea katika maji. Na alipofika katika ile boat ambayo ilikuwa iko, wale wanafunzi wote walikuwa wanavua, basi wakashangaa wale wanafunzi. Na wakafikiria kuwa huyu si mtu wa kawaida. Nataka niseme leo hii kuwa hata wewe ukiwa utaweza kuomba mara kwa mara, utaweza kufunga mara kwa mara, hakika utaambiwa kuwa wewe si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utaambiwa si mtu wa kawaida. Mara ngapi wewe uliambiwa kuwa basi huyu si ajabu ni mchawi. Si ajabu huyu ni mtu ambaye devil worshipper. Si ajabu huyu ni mtu ambaye ametegemea mizimu mikali. Ni kwa sababu ya kuwa uliweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kuwa Yesu Kristo yale maajabu ambayo aliyatenda, basi yalimshangaza hata wale ambao walikuwa katika ile boat. Na wakafikiria kuwa mtu huyu basi si wa kawaida, na wengine hata walikuwa wako tayari hata kuruka katika maji ili wakaweze kuogelea na kutoka. Lakini Yesu akawaambia, amani, msiweze kutoroka kwa popote, msiweze kufanya kitu chochote, lakini ni mimi Yesu Kristo nimekuja kuwapatia nini? Suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na suluhisho hilo ikawa ni kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali, na lile boti lilikuwa karibu kuanguka huku na kule, watu walikuwa karibu kufa, lakini Yesu Kristo akajua kuwa lazima wanafunzi wangu wanapopitia shida, na akaweza kutembea katika maji, na alipofika pale ndio akaweza kuingia katika ile boat. Na alipoingia katika ile boat, basi akaamuru kila kitu kiwe shwari. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi wewe unapitia shida? Pengine si tunapitia katika shida za kutafuta pengine chakula, tunapitia shida za kutafuta pengine kazi, tunapitia shida za kutafuta pengine hata usaidizi wowote, pengine hata mgonjwa, pengine hata pengine uko na matatizo tofauti tofauti. Wengine wanatafuta hata mabwana, wengine wanatafuta hata mabibi. Na matatizo kama haya ndiyo matatizo ambayo Yesu Kristo anasema kuwa njoni kwangu
nitamfumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi pingine hata sisi ambao tuko katika kazi, mshahara unakatwa, umechukua loan, umechukua advance, umechukua hata loan nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingine unaona unakuta kuwa ni wakati ambao umefika na unaona kuwa hata kupeleka yule mtoto kule shule inakuwa vigumu. Na unaona kuwa umefika katika square kabisa, uwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati ambao ujue kuwa ni wakati wa kuwa umwite nani? Huyu Yesu. Umwite Yesu. Umwite Yesu. Na ukimwita Yesu, Yesu atasuluhisha matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako na hali ya kuwa wakifika pale kama pale, kwa kuwa sasa yeye ana matatizo, hata wewe ni mtoto wa shule, lakini yule mzee amekwama, mama amekwama kwa sababu ya school fees, lakini wewe uko pale kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe unakula unalala, kesho unalala, kesho kutwa tena wewe kumsaidia hata mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kumsaidia hata mama. Nataka nikwambie vijana, nataka nikwambie vijana, kuwa mna nafasi nzuri ya kuweza kuwaombea wazee. Mna nafasi nzuri ya kuwaombea wakina mama. Ni manake umeona tatizo la school fees. Na mama amejaribu, ameenda kutafuta emergency loan, ameenda kutafuta hata sijui loan zingine hata sijui siku hizi. Na amezitafuta zote, lakini amekwama. Sasa wewe ni wakati ambao wewe pia ujue kuwa una nafasi ya kucheza. Cheza nafasi yako. Muombee yule mzee. Funga na kuomba ili umwombee yule mzee, umwombee yule mama. Si ajabu jinsi ambavyo unaomba Mungu apate nafasi. Yaani Mungu atoe nafasi kadogo. Na akitoa nafasi kadogo, basi na wewe unapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Yesu akawa amefika katika ile boti. Na ile boti ikawa inasukasuka. Matatizo ya upepo. Upepo mkali. Na upepo ule mkali ukawa suluhisho. Ni nani? Ni Yesu. Na Yesu alipofika akaweza kutuliza ule upepo. Na alipotuliza ule upepo, wale ambao walikuwa katika ile boti, basi wakamwona Yesu ni kiumbe ambacho ni cha hatari. Tunaambiwa Peter pia naye alikuwa ni kimbelembele. Peter alikuwa ni kimbelembele. Peter, sijui kimbelembele hapa ni nani, lakini Peter akawa kimbelembele na akasema kuwa wewe Yesu, jinsi ambavyo unatembea katika maji, hebu niamuru na mimi nitembee katika maji. William akasema acha nitembee katika maji, maanake ni kimbelembele. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tunaona kuwa Yesu akamwambia basi njoo, shika imani yako na uje. Na Peter akajaribu kwenda juu ya maji, na tunaambiwa alienda muda kidogo tu akazama. Na alipokuwa anazama, basi akapiga mayowe makali sana, maanake ilikuwa ni katikati ya bahari. Na Yesu akamshika mkono na akasema, umekuwa na imani hapa. Imani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kuwa mara nyingi tunapata watu ambao wana imani hapa. Sema imani hapa. Imani hapa. Tunaona kuwa wewe bakia, yani umeona, umefika, umeomba, umechukua wiki ukifunga na kuomba, na Mungu hata anakupatia maono ya kuwa bado kidogo, hebu tulia kidogo, alafu uombe tena. Maanake majibu ya Mungu ni matatu. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya Mungu ni mangapi? Matatu. Yesu
katika kule kungojea kule, ukaambiwa ungoje, lakini umkumbushe Mungu. Wewe usahau kabisa kwa sababu ya imani hapa. Unasahau kwa sababu ya imani hapa. Unasema kuwa tayari mimi Mungu amesema kuwa haiwezekani. Kumbe jibu lako liko karibu tu pale. Yule msichana ambaye ulikuwa unamwombea yuko karibu tu pale. Mvulana ambaye unamwombea alikuwa yuko karibu, lakini wewe ukakata tamaa kwa sababu ya imani hapa. Ile kazi ambayo ulikuwa unaiombea ilikuwa yuko karibu. Lakini kwa sababu ya imani hapa wewe hukuweza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka useme kuwa huyu Yesu anaweza. Na jinsi ambavyo anaweza ni kuomba na kuomba na kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Na Petro alipokuwa anazama ni kumaanisha kuwa imani yake ilikuwa ni hapa. Leo hii nataka tu tuseme kuwa mara kwa mara tujicheki imani yetu. Ikiwa tunaomba tuwe na kitu cha kupima imani kama kile cha kupima joto hili. Na tujue kwa katika imani zetu ziko wapi. Imani zetu zikiwa ziko 50/50, basi hizo ambazo imani ambazo Mungu anapenda. Imani ikiwa 100% ndizo ambazo Mungu anapenda. Na Mungu anatujibu kupitia kwa ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa imani haiwezekani, basi unaona kuwa tatizo linaendelea. Na hapa Yesu Kristo tunaambiwa kuwa akaweza kupata huu ushindi ni kupitia kwa yale maombi ambayo aliyaomba. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu inatakikana tuweze kuomba kila wakati na tusiweze kuacha. Nataka niseme kuwa katika yale katika ile miujiza ambayo huyu Yesu Kristo aliweza kutengeneza, hakuna mtu ambaye aliweza kutengeneza katika dunia hii. Na wale ambao waliweza kutengeneza kingine, si ajabu waganga ndio waliweza kutengeneza, si ajabu wachawi waliweza kutengeneza ile miujiza. Lakini miujiza ile ikiwa inatengenezwa na waganga na wachawi, je, ni miujiza ya haki? Si miujiza ya haki. Ni miujiza ambayo haieleweki. Kwa hivyo nataka tu tuseme kuwa tutegemee miujiza ya huyu Yesu Kristo. Miujiza ya Mungu aishie milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuseme kuwa katika hali ile ya kuomba, tunaambiwa kuwa si tatizo moja ambalo unaweza kusema kuwa hili ni la kuombea na hili ni la kuweza kusuluhisha kupitia kwa maombi au kupitia kwa pengine kuzungumza. Nataka niseme kuwa matatizo yote katika hii dunia, si ajabu nakutia matatizo yoyote, matatizo yote tunaambiwa tuyakabidhi kwa Mungu aishie milele. Na tutapata suluhisho katika matatizo haya. Nataka niseme kuwa Mungu anasema kuwa yuko katika kiroho. Mungu yuko katika kiroho. Na yule ambaye anatakikana amwabudu au amuombe, inatakikana amwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii roho na kweli si kitu kingine. Uweze kusamehe ikiwa pengine uko na makosa, uweze kutubu ikiwa umeweza kukosewa, na kitu kingine tufanyeni, tuweze kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba ndipo ambapo tutakuwa tuko katika kiroho. Na unaweza kujiuliza wewe na mimi, mara ngapi tunatenga wakati wa kufunga na kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuwape pesa kufunga. Pengine mkiwa walifunga mzuri. Nyosha mkono. Ah, ni mmoja. Hebu mpigieni makofi mama.
kufunga na kuomba ndipo ambapo suluhisho, na ikiwa mama utaendelea kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba mara kwa mara, kila wiki usikose, kila wiki usikose, basi utaona miujiza kutoka Januari mpaka lakini sisi ni watu ambao hatu wengi katika wa Methodist, sisi wa Methodist hatufungi sana, hatufungi sana, ni siku moja tu kwa mwaka pengine, na ili uliwe basi ni kazi kabisa ile iwe kuna problem kubwa ndio pengine ufungi. Na lakini nataka niseme kuwa inatakikana kwa kila wiki tupate siku mbili za kufunga na kuomba, siku tatu za kufunga na kuomba, na hiyo katika kufunga na kuomba ndio tunapata nguvu kupitia kwa huyu Yesu, na tukipata nguvu kupitia kwa huyu Yesu, basi hata sisi si ajabu tutatembea katika maji, tutatembea katika maji. Lakini leo hii ukaambiwa uende katika hayo maji utembee, basi si ajabu tayari ni chini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie tu na ushuhuda mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika ile hali ya kuwa Yesu anatembea juu ya maji na Yesu yuko na uwezo, mimi pia kuna wakati mmoja nikapitia shida, na nikapitia shida na nikaona kuwa niweze kumusita huyu Yesu, na huyu Yesu akanipatia muujiza. Nataka usikize kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina shughuli zangu kule kule Msumbiji. Mmoja ni Lydia. Kuna wengine. Lakini mwaka wa 2002 nikaweza kukosana na yule mmoja wao katika ni wengi tu pale, lakini nikakosana na mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaki tu nizungumze pale nilikosewa vipi au nilimkosea vipi. Jua tu kidogo tukakwazana yule jirani. Na katika kukwazana kule yule jirani, basi jirani yule akakasirika. Mimi nikaona ni kitu tu ambacho nilizungumza, na nikafikiria watu wao wanaweza kuzungumza kitu, kafikiria wamezungumza tu kivizuri, kumbe ikaeleweka kimakosa na ikawa ni shida kwangu. Sasa basi katika ile kuzungumza na ikawa nimekosea kidogo, nikaweza kuitwa katika kikao, na katika kikao kile basi nikaweza kuambiwa maneno mengi sana, maneno mengi ya kuwa pakashipiwa, maneno mengi kabisa. Na sikuitwa mimi peke yangu, niliitwa na bibi yangu ambaye ni marehemu, tukaitwa sote na tukashipiwa sana. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya Jumapili, na hata siku hiyo sikuweza kuja kanisani. Na bila kwa sikuweza kuja kanisani, ikabidi kuwa nisikize yale mazungumzo, na nikaweza kusikiwa na tukaweza kutukana mimi na bibi yangu, na nikapata aibu sana, nikapata aibu. Manake ukiwa unakashikiwa mbele ya bibi yako, unajua kwa sisi vizuri, unaona hivyo kwa dadi, yani mtu akutekana ile kutukana, lakini akikuita wewe na bibi yako basi akukashifu, basi ndio kufanya kama amefanya kama mkunda mmoja wangu. Sasa ikatokea kuwa yani nilipotoka pale nilikuwa na mafungu sana, maanake nikijua kwa maneno yale nilikuwa nimeyazunguza, sikutazamia yalikuwa yanaweza kukwaza mtu, lakini yakawa yamefikia pale. Basi mimi nilipotoka pale
Siku ya pili nikachukua hatua ya maombi, kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua maombi ya kufunga na kuomba. Na katika kufunga kule na kuomba, nikamuska tukafunga familia nzima, tukaweza kufunga na kuomba, kwa sababu imekuwa sasa ni kama tumeaibika kabisa. Na katika ule kufunga na kuomba, basi nikawa tu ninamwambia Mungu, kwa nini niliaibika? Niliaibika mbele za watu, na kwa nini iwe kama hivi? Na baada ya wiki ya kufunga na kuomba, basi tunaambiwa kuwa ni kama wiki mbili tu zilizomalizika, nilifuatwa mimi nyumbani. Na nikafuatwa nyumbani, na katika yule bibi na bwana mmoja wao akanifuata, akaja kuniomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoomba msamaha, mimi wajua kuomba msamaha mfanye ni usamehe tayari. Maanake inaambiwa ni usamehe 70 times 70. Sasa ikiwa mtu anakuja mara moja na usiwasamehe, basi ni kosa. Wewe nao unakashifiwa na Mungu nao. Kwa hivyo samehe ili usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikaweza kusamehe na ikamalizika hiyo. Baada ya mbili tena, yule aliyekuja kuomba msamaha sijui akasahau tena, akaja tena kuniomba msamaha, na akaja kuniomba msamaha tena. Nikasema sisi mbili kusamehe tena. Akasema sisi ndio kwanza mimi kuja nisamehe, na nikamwambia mimi nisamehe, na hiyo imemalizika. Lakini kukawa kuna mmoja ambaye hajawakaja samehe katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Akawa kuna mmoja haja samehe katika hili familia. Na nataka nikwambie, maombi ya Mungu ukiomba, usifikirie kuwa yataenda katika dustbin. Maombi yanatenda. Maombi ya kutoka mwaka huo wa 2002 ndio juzi mimi nikafuatwa. Baada ya miaka 18 nikafuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafuatwa, na akaja kuniomba msamaha, akanikumbusha kutoka wakati huo wa miaka 18, na akanipatia hata akasema mimi bila kupata nimeoa, nimesikia hata nimekuja na sadaka mimi nikupatie, kwa sababu nilikuwa huo mzigo umalizike kabisa. Nikasema basi, nikachukua sadaka ya 200 kenda kwa soko. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mtu ambaye, in fact, mtu ambaye ameona kuwa amekosa na amekuja amekupatia hata shilingi 200, basi wewe uweze kusamehe. Na mimi in fact alipokuwa ananiomba msamaha na kutoka na machozi, mimi pia nalimkalia. Maana kwa sababu waume hulia roho, waume pia hulia roho. Maana hata katika vile kuwa yuhulia, na mimi nami nikalia hata mimi, na nikamwomba yeye, akaniomba msamaha na mimi nikamwomba msamaha. Na tulikuwa na kipindi kizuri, tukasameana na hata mwisho. Maanake tulianza na neno na tukamalizia na neno, na ikawa ni msamaha wa two exist. Maanake mimi pia nikasema, mimi nami nimezungumza, umesema kuwa nimekosea, lakini mimi nami nao na kuomba msamaha, nisamehe, na tukasameana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kuwa huyu Yesu anaweza, na usifikirie kuwa ni problem moja peke yake, ni kila tatizo. Huyu Yesu anaweza, na
tusimhusishe tu wakati tu tunataka pesa pekee. Maana kwenye pesa ndio watu wanaomba. Lakini si kwenye pesa pekee yake. Ni pahali ambapo kuna problem yoyote wewe uweze kumhusisha. Na huyu Mungu, huyu Yesu yeye usuluhisha. Na nataka niseme kuwa hata leo hii mimi nina amani hata kuingia katika ile nyumba, manake ni jirani yangu, na katika ile jirani yangu sasa nina nafasi hata ya kwenda kumsalimia, nina nafasi ya kwenda hata kuzungumza naye. Ilikuwa nina uzito hata kidogo kule kuzungumza hata na wale watoto, nilikuwa pengine na uzito, lakini leo hii nimefanya huko na ninaweza kuzungumza na tunaweza kupatana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kuwa huyu Yesu anaweza, na ikiwa anaweza tuweze kumhusisha katika kila hatua. Katika masomo tumhusishe, kazini tumhusishe, kule shambani pia tuweze kumhusisha. Maana wengine wanasema kuwa kule shambani hawezi kumhusisha. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi tunatafuta mafungu ya 10 hapa, na wengine wanapata mahindi lori malori malori, lakini hawaji kuleta mafungu ya 10 hapa. Nataka niseme unamhusisha huyu Yesu hata na mafungu ya 10. Ukiwa wewe Mungu amekupatia, ni kwa nini usije na ukapeana kitu hapa? Usije niuje uchopeane. Na ikiwa umepata magunia 10, tunaambiwa tukutulete magunia mangapi? Kodi, tunaambiwa magunia mangapi? Moja tu peke yake. Kimbio, umepata magunia mangapi kwa mwaka? Umepata magunia mangapi? Na tuko hapa tunabarikiwa. Shambani pia nako unatakikana kuwa tuweze kumhusisha Mungu shambani. Na tuwahusishe kupitia kwa kufaidini, kupeana fungu la 10. Na tunaambiwa kupeana fungu la 10 unazidi kubarikiwa. Unazidi kupatiwa afya. Unazidi kupatiwa nguvu ya kufanya ile kazi tena. Na unampatia nafasi nzuri hata treasurer aweze kutengeneza kazi ya Mungu kivizuri bila stress. Bwana Yesu asifiwe. Kule biasharani. Biasharani. Kule biasharani pia hapo tumhusishe nani? Tumhusishe huyu Yesu kule biasharani pia. Tuseme kuwa mimi katika biashara yangu basi kuna corona kweli. Na hii corona imenikoroga kweli. Hata siwezi kupata chochote. Ukisema kuwa corona na huwezi kupeana chochote, basi it means pia naye Mungu hata peana. Yule Mungu pia atakuja mkono. Na atakuja mkono sasa Mungu ni kumaanisha kuwa utapata shida. Kwa hivyo tumhusishe yule Mungu hata kule kwa biashara pia. Tumhusishe Mungu kwa biashara. Si ajabu uko college. Kule college pia umushirani. Kuwa na nafasi ya kufunga na kuomba kule college au kule shule pia. Manake kuna wengine ambao unaona yaani katika kufunga na kuomba wengine ukiona hata mara nyingine niwaambia watoto somo. Somo la kuzunguka somo mathi iwezi mathi. Hesabu iwezi, si ndio? Na ikiwa uwezi hesabu, ile hesabu inatakikana kuwa tuweze kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kufunga na kuomba. Na ukifunga na kuomba basi utaona kuwa mambo yanakuwa mazuri. Pale ambapo ulikuwa pana ugumu. Unaona kuwa ile topic ambayo ni ngumu usiku
siku Yesu anakuja na anakufundisha topic hii. Kwa hivyo wewe unapata leakage, ukipata leakage asubuhi unaona kuwa mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa kumhusisha Mungu, kumhusisha Yesu, kumhusisha Yesu. Kwa hivyo katika kumhusisha Yesu tuweze kumhusisha Mungu Yesu. Na tunaambiwa ni kila kitu. Kumhusisha Yesu kwa kila kitu. Je, nataka kusema wewe mara kwa mara si ajabu unakosana na bwana. Mzee pia unakosana na bibi yako. Je, kati ya kukosana na bibi yako na kukosana na bwana, je, umepata nafasi ya kufunga na kuomba? Au unangojea tu akija uweze kufanya nini? Uweze kumtukana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na katika kila kitu tuweze kumhusisha yule Mungu. Ikiwa uko na problem na bwanako, uko na problem na bibi yako, pata kipindi cha kufunga na kuomba. Na ukifunga na kuomba, basi utaona kuwa utapata suluhisho, utapata amani, na Mungu ataweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri tutaweza kumalizia hapo. Naomba tu yale yote ambayo tumeweza hata kuomba au kuweza kuyahubiri, Mungu azidi kuwa pamoja na nyinyi na kusikia na kutenda. Kusikia na kutenda. Manake neno la Mungu nasema yule ambaye anasikia na kutenda anafananishwa na nini? Anafananishwa nini? Anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba. Kwenye nini? Kwenye msingi au kwenye jiwe. Lakini yule ambaye anasikia na asitende, basi anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba kwenye nini? Kwenye mchanga. Na tunaambiwa mvua au ikija inachukua kila kitu. Kwa hivyo kusikia na kutenda ndiko ambako unatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.